Salamu alaikum guys. Kuna watu wamekuwa wakiniuliza wakiniambia niongee dawa aina nyingi ama home remedies tofauti tofauti kuhusu bawasil. Tumekuwa tukitoa videos za bawasil, kuna wenye wamesaidika na pia kuna wenye hawajasaidika kwa sababu si ile kitu inaweza ikanisaidia, mimi inaweza ikanisaidia. Kuna home remedies nyingi za bawasil, ikiwemo arovera, ikiwemo kukula vitu zenye ziko na fiber, chakula yenye iko na fiber, alafu uavoid kabisa kukula chakula yenye iko na, unaona kama mahindi. Kama ni mahindi, una make sure umetoa maganda yake. Kama ni maharagwe, make sure umetoa maganda yake. Alikadhalika, hata kama ndengu, toa maganda yake. Unaona? Bawasili ziko ina mbili, kuna ya ndani na kuna ya nje. Unaona ile aloe vera gel ni nzuri, kama ni ya nje unapaka kidogo, inasaidia sana. Mafuta ya mnyonyo una ukiweka kama moto kidogo, ikue tu moto kidogo, ukipaka ile sehemu inapona. Sawa? Na kuna hii home remedy, nataka nikuambie tu moja uende ufanye. Sawa, tumeongea sana kuhusu bawasil, tukaongea kuhusu mpaka ile nini ya mahindi, ile kokwa ya ile kitu kisha dondoa mahindi, ile nini yake inachomangwa. Kuna venye inachomwa inakuwa finyu kabisa. Ikikuwa finyu kabisa, hiyo ungaunga unaweka kwa maji na unakunywa, na inasaidia kupona. Na pia unakumbuka kukula vitu ziko na vitamini K. Vitamini K inakuanga ya kuponesha kidonda, inasaidia sana kuponesha kidonda. Kwa hivyo kitu kama kivumbazi, kukunywa maji ya kivumbazi inasaidia sana sana, juu kivumbazi ni nzuri pia kwa vidonda za tumbo, na huo ni utumbo pia. Sawa, so hapa nataka nikupatie dawa ya haraka haraka yenye unaijua hata utaenda kuulizia. Kama uko pale Kenya, uko Tanzania, uko mahali popote kwa inchi, unaweza ukapata. Juu hata kama uko huku Gulf, unaweza ukapata, kwa sababu hizi vitu zinauzangwa kwa supermarket. Lakini ebu imagine wewe mwenye unaenda kuchukua ile fresh. So unaona wewe ndio uko na advantage kabisa kuliko mwenye anaenda kununua kitu yenye imekaa kwa fridge masiku nyingi. Nenda uchukue mandizi. Mgomba wa mandizi. Sawa, ukichukua mandizi, unaweza ukachukua ukakata mandizi kadogo tu maybe, ama mandizi yenye ishaza. Si unaona venye mandizi kizasi inakatangwa, ayafunguanisha ndani, ufungue ndani. Kuna ile kamuti kazuri utapata pale ndani ka fresh. Ako kamuti utatengeneza juice, utaikatakata utengeneze juice yake. Ukitengeneza juice yake, kunywa mara tatu kwa siku. Kunywa mara tatu kwa siku. Alafu unaona ile roho ya ndizi mwenyewe, ile roho ya ndizi, chukua pia, katakata, unaweza ukablend na unaweza ukakatakata, uchemushe, ukunywe maji yake. Yani zote zikiwa pamoja ni dawa. Ile ingine ukumbuke nimekuambia, kama uko na ile kitu blend ya kublend juice, endo blend nayo, ukunywe juice yake, maji yake, ukunywe mara tatu kwa siku. Wewe na bawasil mtakuwa vitu mbili tofauti. Ile roho ya ndizi unaweza ukablend na pia unaweza ukaichemsha. Hiyo mimi nakwambia chemsha, na usichemshe sana, ile tu inashika maji kidogo, moto kidogo, unakunywa. Biidhnillah, kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu mwenye alikuumba. Mungu mwenye wewe unaabudu, wewe mwenye amekuumba na amekupatia uhai na nguvu, atakuponesha. Hizi ni vitu zimekuwa zikiponesha watu na zimeponesha. Ndio unaona unajaribu madawa za hospitali inakata, na sijakwambia usiende hospitali. Ushauri wa daktari ni muhimu sana. Lakini ukiona umejaribia madawa za kihospitali imekataa, nenda kwa asili. Guys, nilikuwa nasali, nikasema nichukue nafasi ya kutoa video. Nenda kwa asili na utapona, kwa sababu mchanga na sisi ni mchanga. Kwa hivyo uanga tunaingiana vizuri kwa sababu ya mchanga. Sawa, ubarikiwe na ulike video. Kama uja subscribe, hit notification, ndio video kama hii ikitoka unakuwa wa kwanza kuipata. Karibuni sana na biidhnillah.
utapona. Vitu ni nyingi na unaweza ukaangalia kwa video pia zangu za chini, kuna video tumeongelea kuhusu bawasili, videos za dawa. Ni ile tu siku hizi dawa hatuzitoi sana, lakini video za dawa ziko. Kwa hivyo dawa tutakuwa tunatoa mara moja, maybe kwa wiki, na hizi siku zingine tunaenda na vitu zingine. Juu sasa mimi na sijui kama, maybe niko na watu wengi, na ile vitu nafanya sioni mkipenda. Sasa ni kama kuna natoa madawa, kuna wenye wataki dawa, kuna zile vitu natoa watu wataki. So najaribu kufanya 1, 2, 3, nione ni wapi muta support. Kama ni kwa madawa, naona video za dawa hamlike, hamtaki, kitu kama hiyo. Sana nashindwa ni nini munataka. So ndio unaona madawa tumepunguza, story za dawa tumepunguza. Juu unaona ni kama naweza nikakuwa naongelea ile kitu yenye amtaki, kwa sababu nawaambianga mkomenti pale chini kama ile kitu ninafanya inawafurahisha. Mnajua mkikomenti nyie sasa ndio, lakini nikiona hii video nimetoa hii hamlike, hii nyingine nimetoa hamlike. Sana nashindwa, naona ni kama niko na watu wenye zile vitu nafanya atuingiani. Kwa hivyo mbarikiwe, kama kuna shida, kuna wenye waliniuliza pale kwa comment kuhusu bawasil, ndio hii nimewajibu. Kwa hivyo mwende mjaribu hiyo, na sana sana we mwenye uko nyumbani utasaidika sana, na ujue hiyo ni dawa nzuri sana pia ya kuosha kidini. Ile mgomba wa ndizi inaosha damu, inakuwa sawa. Mtu mwenye ako na shida ya roho pia, ile kiroho kinasaidia sana sana sana, na sukari pia inasaidia. Kwa hivyo usingoje ukue mgonjwa ndio utumie. Tumia hata sahi wenye sahizi wewe sio mgonjwa, tumia na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Shukrani sana guys.